Kwengine kwa mtazamaji ni kwamba mwanamke anayekabiliwa na shtaka la kumuua mwanao wa kiume ili aweze kusafiri hadi nchini Saudi Arabia kufanya kazi ya nyumba Mombasa ataendelea kuzuiliwa na polisi katika kaunti ya Mombasa. Mshukiwa huyo anayejulikana kama Happy Mwenda anadaiwa kumuua mwanao wa kiume anayefahamika kama Alvin Mumba na kisha kutupa mwili wake kwenye pipa la maji taka. Kulingana na mahakama ya Mombasa, unyama huo ulitekelezwa na mama huyo mzazi mnamo tarehe 7 mwezi Julai mwaka huu katika eneo la Bombo Kisauni, siku chache kabla ya siku iliyotarajiwa kusafiri ama iliyotarajiwa kusafiri kwenda Saudi Arabia. Can you just give them the script?